Msuri, siku moja bwana, mimi na mamangu tulikuwa tunaenda sokoni. Kwenda sokoni, tukapita sehemu tukakuta msiba. Hatukuwa tunafahamu nani amekufa, na wala hiyo sehemu sisi hatukuwa tunafahamiana nao. Mama kanambia, sio vizuri kupita. Twende pale hata tukasalimie, then tuendelee na safari yetu. Tulipofika pale, mama akaingia ndani kwenda kutoa salamu kama alivyosema, lakini alirudi akiwa analia sana. Nikawa najiuliza, sasa mama kinachomleza kitu gani na msiba umuhusu? Alivotoka akanambia tuende nyumbani, atukwenda tena sokoni. Tulipofika nyumbani, mama akaingia chumbani kwake, akaanza kusali kwa sauti kubwa sana, tena hisia, na huku akiwa analia. Nilitafakari ile swala, nilikuwa naendelea kutafakari, mama akatoka nje. Nikamuuliza, mama, kinachokufanya usali kwa sauti kubwa hivyo ni nini, na sio kawaida yako kusali, na tena ulikuwa kama unalia? Mama akasema, mwanangu, kilichokuwa kinanifanya mimi nisali kwa hisia kali, pale msibani aliyekufa alikuwa ni kijana. Huyo kijana amekufa kamwacha mama yake. Yule mama alikuwa analia huku akilalamika, kwa nini asingetangulia yeye? Yaani mtoto wake ndo amzike. Kitu kile kikanifanya nipate wazo la kuja kusali kwa hisia kali, tena kwa kulia nikimuomba Mungu yasije akatokea. Yaani nisije mimi nikakuzika wewe mwanangu. Nataka wewe mwanangu ndio uje kunizika mimi. Vipi kwa upande wako? Mtu ambaye anaweza kujua uchungu wako ni mamako mzazi. Jitahidi sana, tatizo dogo ambalo unaweza kulimudu usimshirikishe mamako mzazi. Ukiumia kidole kimoja na kumwambia mamako, anaumia vidole viwili katika mwili wake.